Mabibi kwa mabwana, basi tuko hapa katika kijiji cha Mbiruri. Na niko hapa na watoto ambao kidogo wanataka kuzungumza kuhusu ili janga kubwa la corona. Sijui nini watoto mtasema nini kuhusu corona. Corona. Corona iko hapa na nini? Aya sawa. Tuna mtoto hapa ambaye anataka kutuambia maneno kidogo kuhusu corona. Je, utasema namna gani? Niambie jina lako na utasema nini kuhusu corona? Kwa majina anaitwa Grisverma. Mm. Corona si corona ni baya huko kwetu na bahati. Na bahati ni baya kabisa. Sasa nyinyi watoto mmeambiwa namna gani kuhusu hii corona? Mfanye namna gani ndio msipate corona? Muoge na sanitizer. Alafu mfanye nini ingine ndio msikwe na corona? Kisha. Mjikamue. Nini ni ng'ombe? Aya. Acha tuanze news. Cut.